investigating officer uende kwa hiyo inquest. Mimi nitakuja kwa hiyo inquest to say the following. Nitaambia inquest wananchi, na kama ni uongo mniambie ni uongo. Nitaambia inquest kwamba lile jengo ambalo maafa ilitokea is functionally defective. Kwa sababu ukienda kwa stars bwana permanent secretary education, hakuna reli ya watoto kushikilia, watoto wanatembea tu hapo exposing themselves to death. Number two, hiyo stairs is 4 feet, foot in and back. In a huge building that is carrying 3,000 people, you need the size of a staircase kama ile ambayo tuko nayo Taskis, which is over 6 feet wide. Na isitoshe, unahitaji ramp yenye mtoto akiroll aanguki, ana roll na anaendelea kucheza. The engineer mwenye alipitisha hiyo kitu, Mheshimiwa Oparanya, kama wewe umemwajiri, achisha huyo mtu kazi, he should not have certified that building fit. The second thing I want to tell the inquest ni kwamba shule ya 3,300 children cannot have 70 teachers. Lazima tuwe na walimu wa kutosha to control that huge population. In fact, those are 5 schools in 1 school. Number three, kitu yenye nataka kuambia inquest, I want to tell some of the little young politicians in this county. Some of us, when we speak, it is because of the long walk that we have made in the journey of politics. Nilisema, Kakamega Primary School is not a headquarters for church services on Sunday. Unaenda kwa kanisa, hiyo darasa, kanisa inaendelea. Ile ingine, ingine inaendelea. Hiyo ingine, ingine inaendelea. Yale makanisi ambao mnaendelea Kakamega Primary, where is your headquarters? Kwa sababu wa Katoliki wako St. Joseph's, wako Amaremba. Wa Quakers wako Amaremba, wengine wako hapa na pale. Nini mnafanya nini kwa shule kama hamuna headquarters, hamstahili kuwa registered as churches? Na siyo mchezo kwa ya commissioner of police. Siyo mchezo kwa sababu kuna kanisa hapa ilipatikana kama imeua watoto wetu mara mbili. Inaitwa Winners Chapel. Wewe mheshimiwa Mnara, wakati ninakosoa kanisa alafu unakuja kujibu mimi, Maria huwaranga, if you knew these things, Maria huwaranga, urinuwihula uihula shifuabu. Number two, kama wewe unataka kutetea wale ambao wana sacrifice our children, we want to ask you pia wewe. Do not challenge me when I question the integrity of our churches. You are the least qualified because you are one of the people who is being investigated kwa wale watu wenye walikuwa mumiasi wakauawa na hatujui whether they are also being sacrificed. Wananchi, jambo langu la mwisho, jambo langu la mwisho, wananchi, vandu vahala honera sana, vandu vahala honera sana, ati tunaambiwa kama uko na matango kwa pema yako
wanawasha moto, wanaambiwa kwamba matanga yako haitaendelea kwa sababu jirani matanga iko kwake, matanga yake ni kubwa kuliko yako. Sisi tuko na matanga kama Waluya ya wanaume na wanawake watoto 14. Na kama bahati mbaya matanga iko kwa jirani, mzee mmoja amekufa, waendelee programu yao na sisi tuendelee na programu yetu. Asanteni sana wananchi, wananchi wa Kakamega, asanteni sana. Ninafunga kwa kuhusunika, ni kuhusunika kwamba wanatuchezea mambo ya matanga. Hata biashara yetu wamekuja wamepomoa kiosk zetu zote hapa Kakamega, na hakuna mtu anainua kidogo. Mimi wananchi wa Kakamega, mimi wakati ninazungumza mambo ya kiosk ni kwa sababu ninajua sisi hiyo ndio uchumi wetu. Mnaona wakati wanapomoa kiosk, nikienda Munyasi kupanga mambo ya kuamsha masini yetu, wanaleta polisi inapiga mimi kwa sababu wanataka tuje hapa watulazimishe mambo ya BBI ambayo wanataka wapatie mtoto ya Kenyatta nafasi ya kuendelea kuwa president wa Kenya, something which we don't want at all. Ndugu zangu governors, ndugu zangu governors, wale ambao mmefanya kazi miaka 10, mkubali hatutapendua katiba, muende nyumbani. Waheshimiwa wa parliament, watu wengine sisi tuje hapa tufanye kazi. Nimefanya yangu wakati